Janda. Hello mambo vipi hapa hivi kumbuka ni mapesa wetu na hapa tuko na Breezy _K ama Miss Call. Yaman unaweza katupata kwenye platform zetu zote at mapesa wetu everywhere na you can find me at Breezy _K YouTube. Yaman so hii game ya leo by the way vile inaenda hapa hivi ukiangalia vizuri tuko na maji. Maji yako iko wapi? Maji yangu iko kwa fridge sasa nichomoe kwa fridge. Ah sasa ichomoe. So akiendelea kuichomoa hii game inaenda hivi. Ni simple tu. Ile tu ukishindwa kuendelea, mimi nakuanzishia ngoma, ukishindwa kuendelea, hii maji unakunywa. Ukiangalia vizuri hapa hivi tuko na maji kibu mzima. So let's go. Aya DJ twende kazi. Haina noma. Una pesa kushinda bako kati ni baya uko kwenye Radarada ni gani tuingie ndani juu misi bani minajua uko oni ja, wewe wase maja huku hivyo hivyo huku shika na kushika na kushika acha maji kisha nusu kisha maji nusu kisha maji nusu ili tu enjoy iba unaenda kuiba watu si wajinga bwana wewe acha wewe anadhani baadaye atatubeba ufala. Sawa ato, sawa wewe ndo unaanza ngoma mimi acha nianze acha nianze acha nianze twende kazi. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Ati skia Dongo I'm kujai I'm kujai Wewe wewe umepatikana ati umesema ati nini ati Dongo I'm kujai No. Sawa fikisha nusu kaka twende kazi kaka cha mvunguni shatu umeinama sawa nipe muziki. Ingia ndani tu misiba mimi najua uko oni najenda joto inamata ati sa zingine unayempenda unapenda mwingine anayependa mwingine hata si wewe lori leo uko mapotea unapotea kunywa maji kunywa pesa wetu kunywa maji kunywa maji kunywa maji ase lazima kunywa ya uzima na nimekuwa na share kunywa maji ya uzima mdogo mdogo nipe beat mimi ndo naanza sawa anza twende kazi kipala mekamna na subari ya mabari imekam nimejaa subari ya mabari ai nini unakimbia Subari ya mabaru inga kamu ni mejam Aina shida nipe Subari ya mabaru inga kamu ni mejam Kuna kunyo maji bana mbalo ujuku ndanisha na bisi Ayayayaya sawa sawa sana hiyo ngoma ujia wendo utanianzishia na mini endelee siko sawa tuende kazi ati sikia Ya mambaru imekamu ni mejam One, two Two times Ati Sikia, yes I am You ready? Ethiopian rock attack Ethiopian rock attack Ethiopian rock attack Waje hiyo ni wimbo gani hiyo? Hiyo ni wimbo gani ya Jesse? Asi. Hiyo mshashinda ni the better rock attack. Ataweza gani? Hiyo ni ngoma gani? Acha turudie nipe beat. Ah, twende kazi. Lakini wewe umeniambia haina shida. Wewe mbona usikia? Ati sikiza. Ati Ethiopian rock attack. Ethiopian rock attack. Ethiopian rock attack. Ethiopian rock attack. Ethiopian
Ngoja, tabia mbaya, tabia mbaya mapesa. Unarudia vasi nye naiba mbona. Ini ngoma naendelesha. Unanguka di example. Wewe kuna tabia mbaya. Ah, tuweze tena basi. Mimi ndo nakuanzishia juu sasa umeentesa ya kutosha. Twende sawa. Tunaenda kwa mapenzi. Haina shida. I need you now baby nipe tu. Ukinipata nimehuda unakuja tu. Nakupenda we. Shake your body. Sawa, acha nikunywe maji. Kunywa maji bana. Usipende maji hivyo. Watu si wajinga bwana. Acha nikate. Watu si wajinga bwana. Aha. Sibiti ndo hii. Ndio sasa ati 1 2 1 2 1 2. Everybody telling me to. Anybody telling me to. Na kajaba kameshika kameweza. Wewe unatumbona unatuimbia zaki. Ngoja hujasikia hiyo. Acha nikoje ngoma vile inaanza. Sawa. So wewe ndio utaniambia ni Mangware mimi sije kukata. Haina noma, haina noma. Mangora na sidai kukatema. Ngoja kiniruni kameze. Ngoja nimedende kabebe. Ngoja ati mapesa ati unasema ati. Ni mangora mimi sidai kukatema. Nikajaba siheri tu nikameze. Hivo ndo nimesema. Unasema tuna vijembe zote zime. Wee nani amesema hizo. Kunywa maji. Kuna mbona unaniekelea. Surumi. Aturumi hadi kilema. Wawe. Sawa, ujia mino naanda. Sawa. Cheki pala mekamu. Cheki subari ya bauri mekamu ni mejam. Subari ya mambaru mekamu ni mejam. Subari ya mambaru. Hi bro. Anyway guys, thank you very much for being with us. From ile tunulianza mbaka saa hii tunashukuru ile tu sana. Indo kitu chako inaendeleanga kati yangu na yeye. Ama kati yangu na wengine wengi wenye tunakuunga nao. Watch the next episode. Until next time, situambie kwa hiyo. So, bye bye. Yeah, have a blessed day. Nakupenda sana.